Wakazi wa Isinya, Kajado, Kitengela, Mulolongo, Adriva na Machakos. Mwimbaji wa nyimbo za injili mtumishi wa Mungu Martin Mulwa Jr. anakualika kwa ibada ya uzinduzi rasmi wa mkanda wake wa kwanza Tundu Messi album launch. Hii Jumapili tarehe 6 March 2022 kwenye Visioners Restoration Church near Saitoti Hospital Kitengela. Stephen Kasolo. Thank you.